DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shoutout sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mdau wa soka popote pale ulipo, unaweza ukashare kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa eneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment ya karibu kwenye dimba la michezo, ili tuweze kujuzana yale yote ya kimichezo na burudani. Asante kwa heli.